citizen. Poa, poa. Karibuni. Asante. Na sabu na nini? Chakula ni. Mi, kuna githeri? Githeri iko. Chapo iko. Nipatie githeri ya dhati bo. Sawa, sawa. Chai iko. Chai iko. Lete chai na pitu. Bitu si bitu ni sina ni kuna amuna bitu hapa bitu ya nini sina konja remi konja sana kama hakuna mimi nikupe chai na chapo leta tu chai na chapo okay.